hakuna sikali huko Ethiopia. Sisi muumia. Waralia wote wamekufa hapo. Wasikali hakuna sasa nimemaliza waralia na bunduki. Watu wamekufa. Sasa wengine wanalala nje nini bala? Ethiopia hakuna nendele maneno. Hakuna sikali hapa. Hiyo ni shifta tu. Anapiga watu na bunduki. Indiscriminately they fired gun and immediately abruptly 10 have been killed there and we have even I am among the witnesses there. I have carried 3 cops to the hospitals and over 24 are injured on that day. It was on March 10. As a result of that gunshot, people have been feeling insecure with the government because we are the normal citizen of the Ethiopian country and who are firing at us is the government itself. So we don't have any security and our solution is to across to this our neighboring country, Kenya, that we feel secure. And after that day, even in the March 11, 2 people are killed also. Although our elders, the Abaganas, have presented, they are appealing to the government, this issue has been not stopped till now. Even yesterday night, over 6 people have been dead. And still, people are crossing this area more and more. Good governance and government is our great problems. We need the international community to hear our problem, what we are facing, because we have been targeted, particularly the Oromo community have been targeted, especially around Ethiopia-Kenya border. We don't know what's wrong, and the government say on his media, it was by mistake. How the government can kill by mistake 10 people? Nadhani it is in public domain kwamba kuna ukosefu wa usalama upande ule mwingine. Baadhi ya familia ya watu hawa wameuawa. Hayo ni mambo ambayo yamefanyika katika nchi jirani. Hatuwezi kutazungumzia sana. Lakini sisi kama viongozi wa kaunti ya Marsabit, kile tunazungumzia siku ya leo ni kwamba watu hawa ni wengi sana. Tuko na watu zaidi ya 1,800. Sasa wanaendelea kuja, wanakuja wengi sana. Hatuna mahali ya kuwaweka, hatuna makao, hatuna malazi, hatuna chakula ya kutosha. Kwa saa hizi kama serikali ya kaunti tuko kung'ang'ana nayo, pamoja na hata serikali kuu ikiwa hapa pamoja na DCC Moyale, tumekuwa naye hata tangu siku ya Jumapili kwa mikutano moja hadi nyingine, hata jana usiku tukipanga mikakati ya jinsi ya kuwasaidia watu hawa, kwa sababu wako sehemu tofauti. Wako hapa Sesi, wako Somare kule juu, wako Butia hapa chini, wako Dambala Patana, wako Kuku, wako Sololo, wako kila mahali. Watu hawa wote ukijumuisha pamoja ni watu zaidi ya 1,800. Na wote wanahitaji chakula, wanahitaji mahali ya kuishi, wanahitaji usalama, zaidi sana wanahitaji usalama. Kwa hivyo sisi kama viongozi wa kaunti ya Marsabit tumechukua jukumu siku hizo tatu, siku hii sasa leo ni siku ya nne, tayari tumefinyika. We are stressed kwa sababu hatuna uwezo wa kutosha wa kuwasaidia watu hawa. Tuko na watu kama wale ambao ni wa Red Cross, shirika la msalaba mwekundu, ambao wamekuja kuwasaidia pia, lakini bila mpango halisi ya wao kuwekwa mahali moja inakuwa ngumu sana kuwafikia na msaada.